action. Hey guys, hope you're doing well. Tuko hapa na tuko na Manzi wa Kibera and also familia ya Mzae. First of all, Manzi wa Kibera atatake us through, atuambie ni kina nani juni wengi na hatu sisi personally hatujui vizuri. Tunajua hapa mjukuu mwenye tuliona akiongea juzi. Yeah. Na so Manzi wa Kibera, utatuelezea kidogo, utufanye introduction. Okay. Hello guys, Manzi wa Kibera hapa. Mama mjane, nimekuja kutambulisha familia. Huyu ni mjuku wake, huyu ni sana wake tushai meet. Huyu ni meet first time ni daughter. So basically I have my daughter, my son, my grandkid. Yeah, my grandkid. And me, I'm the widow. So guys, hapa tumekuja kwa shughuli ya mzae, ametuacha. As by now sasa watu wanafaa kwe. Wame accept, kila mtu alikuwa amekata, but sahi sasa we have to accept that mzae ametuacha. Poleni sana. Poleni. Tutakuwa sisi wote, tutakuwa kwa. Yeah. So labda tunaweza sikiza kutoka kwa daughter, atuambie kidogo labda mzae kulianza vipi, situation ya ugonjwa na kila kitu mpaka ikafikia sasa wakati alitoweka. Naweza tuambie jina lako pia. Majina naitwa Mary Ngina Nzuki. Nzuki ni babangu. Na vile nimeishi naye hizo miaka zote, alikuwa tu na shida ya kifua. Na sometimes alikuwa anakaa tu akicomplain about kifua. Sasa juzi on Sunday nikiwa nyumbani ndo nilipigiwa simu. Not before Sunday nilipigiwa simu nikaambiwa ni mgonjwa. Alafu Sunday sasa ndio msichana wangu alinipigia simu. Akaniambia ameenda kwa nyumba yake akampata amelemewa. Aliporudi tena raundi ya pili akapata shatruacha. Sasa nilipata ripoti ndio nikaamua sasa kuja huku. Kitu na vile tutafanya anaweza pata kwa pumzike. Sabata naweza sema tu pale wanaweza kutusaidia na mimi naweza kutusaidia, kama wanaweza kutusaidia vile tunaweza sindikisha mzee, wanaweza kuwa wametufanyia kitu ya maana sana. Maana katika familia yetu naweza sema hatuna uwezo by the way. Jitu, pia tuna mama, yeye ndiye tuko tumebaki naye. Na brothers wengine wenye tuko nao. Hakuna mwenye ako na kazi. So naomba yeye anajitolea, yani anaweza kutusaidia, anaweza fanya jambo la maana, tusindikisha mzee. Sababu alikuwa mtu mzuri, alikuwa na upendo na watu. Hakuwa na mazoea ya kuungua na mambo mabaya na watu. Soka babangu mneza sema ni mtu, alikuwa mtu mzuri yani kwa kila mtu. Na mzazi mzuri. Sina mengi ya kusema kwanza. Na labda tuweze kusikia from his son, labda naweza kusaidia kidogo. Of course we have the son, tuweze kusikia kutoka kwake. Sina kusema. Nilipigiwa simu nikaambiwa mzee ni mgonjwa. Ilikuwa Saturday usiku. Na mvua ikakuwa mingi, sikuweza kupanda hivyo kufika huko 42 jumeishi makina. Na asubuhi yake vile simu yangu ilikuwa ina moto, nikaenda kuicharge. Nyenye tu nilifungua simu hivi nikapigia nikaambiwa kuna ripoti mbaya. Ndio nikaharakishwa nikaambiwa yaani tuchukue mwili tupeleke moja. Kwa hivyo mzee mwenye alikuwa amekwambia kwamba hako ana feel vizuri. Hawa nyoneshi na hapa 42 kuna rafiki yake anaitwa Peter. Na alinipigia akaniambia mzee ako hali mbaya, ameonekana tu akitoka nje anarudi na hata jua anarudi kwa nyumba. Nilikuwa kazi nikamwambia acha ikifika saa 1 nitapanda hapo 42 ni hakiki niangalie. Ndio huyo akanipigia pia akaniambia ameambiwa kwa hali mbaya sana. Mtoto dadangu akaenda kumshughulikia chakula. Na simu yangu ilisha moto na mvua ikakuwa mingi, sikuweza kufika huko. Ndio asubuhi yake nilifungua tu simu hivi nikaambiwa hivyo. Nikaambiwa mzee ametuacha. Nikafika hapo nikahakikisha nikaona ni kweli. Tukaorganize gari na mtoto wa sister yangu tukampeleka city mortuary.
And of course, right now, as we talk, the burial plans are underway. Manzo Kibera utaweza to take us through of what maybe mmepanga hadi sasa hivi imefikia wapi. Yeah, so nimefanya nimefika nimeenda nimeona mzee kopo. Hata mimi siko na believe. Ndio nimebelieve nini nimeona. So nimefika nikapata family wako. And walikuwa already ya committee ilikuwa imeanza juzi. Jana. Ilianza jana na juzi. Juzi. Yeah, walianza juzi and nimepatiwa hapa vitu tutakuwa tunafuatilia tuone kama tutapanga mzai tumpeleke kwa. Kuna nguo, kuna coffin, kuna mortuary fee, kuna transport, kuna lunch, kuna family transport, kuna family members, na sikia wote wakuja, sindio? Yeah, tunafaa tu organize watu kuja wakama. So tuko na family transport to and from. Alafu bado kuku, penye tunafaa tumzike na sikia kuna kesi. So sitaki kuongea sana kwa family wako hapa. They will explain. Yeah. Wazo, unaweza tuelezea labda kesi shida iko wapi kwa sababu vile amesema kuna kesi mahali anafaa kuzikwa. Nyinyi kama familia tukuweka mambo wazi tujue kunaenda vipi. Nyumbani, shamba liko nyumbani sehemu ambaye anaweza kaziko. Yaani pesa ambaye najui iko open ni mali padogo ni yani mali watu wamejenga tu nyumba peke yake. Sasa pesa ya mbele ambaye ni shamba kubwa anaweza ziko. Iko na cases ya watu wa familia. Na wengine. Sasa yende issue ambayo inazuia asipele kwa nyumbani. So, kama hata pele kwa nyumbani labda, mnapanga mzae aziko wapi? Yani, nimeongea na watu wa nyumbani kama sister yake, ni aunti yangu, na bwana aunti yangu, na cousins zangu wengine. Tukakaa tukaona sababu tunaweza mpeleka nyumbani na hiyo issue ambayo iko nyumbani ndio mambo mingi. Tukaona tumpeleke tu hapa Ngarangati. Sababu hapo tunaweza msindikisha tu tumweke hapo. Huko tuende pale nyumbani tuanze tukaleta mambo zingine. Na labda if tunaweza sikia from the granddaughter. Of course ameweza kutuambia kwamba sorry if you can hear from the granddaughter ameweza kutuambia kwamba committee ilifomiwa juzi. Unaweza to update so far kama kuna jambo ambalo umecome into conclusion to ama mipango yoyote from the committee. Pardon. Jata wenyewe wananiuliza tumeplan aje. Kuna kitu tumeplan ni si ndo wanangoja. Mimi tumeweka kwa meza. Ndio sasa tuwasikie kutoka kwa. Bado kuna plan yoyote. Manzo Kibera the daughter to mzee amesema hali si nzuri sana. Of course Okay.
nikanika.